Ndoto za watu wengi zimetimia wakiwa hapa. Wengine wameanzisha biashara zao hapa hapa. Hili ni soko kuu la Kariakoo. Kila siku zaidi ya shilingi bilioni 2 huzunguka ndani ya soko hili, huku watu wengi takriban kati ya 200,000 hadi 400,000 wakiingia na kutoka. Wafanyabiashara zaidi ya 30,000 hufanya kazi katika soko hili, miongoni mwa masoko makubwa barani Afrika, na ndiyo soko kubwa zaidi la mzunguko wa biashara Afrika Mashariki na Kati. Soko kuu la Kariakoo lipo katikati ya jiji la Dar es Salaam, wilaya ya Ilala, katika kiwanja cha namba 32. Chimbuko lake linaanzia enzi za ukoloni wa Kijerumani. Awali kabisa eneo hili halikujengwa kwa matumizi ya soko, bali lilitumika kama kambi ya wapagazi wakati wa vita kuu ya kwanza ya dunia. Wakati huo lilijulikana kama Kariakoo. Hata hivyo, kutokana na ugumu wa matamshi kwa Waswahili, neno hili lilibadilika na kuitwa Kariakoo. Baada ya vita na mabadiliko ya utawala, eneo hili lilibadilishwa kuwa soko rasmi. Kadri shughuli za biashara zinavyoongezeka, ndivyo hitaji la soko la kisasa lilivyozidi kuonekana. Mwaka 1971, uamuzi wa kujenga soko jipya ulifanyika na ramani iliandaliwa na mbunifu Mtanzania marehemu Bernard Amor. Ujenzi ulikamilika mwaka 1975, miaka 4 baadaye, kwa gharama ya shilingi milioni 22 za wakati huo, na kufunguliwa na hayati Julius Kambarage Nyerere. Kariakoo haikubaki ndani ya mipaka ya soko pekee. Kadiri muda ulivyokwenda, ilitanuka, makazi yakageuka kuwa majengo ya biashara na nyumba za wageni. Hatimaye eneo zima likawa kitovu cha uchumi wa Dar es Salaam. Hapa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla wanalitegemea sana soko hili. Hapa ndipo bei za jumla huamliwa na bidhaa mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi husambazwa kwenda Malawi, Zambia, Burundi, Rwanda, Kenya, Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kariakoo inaunganisha uchumi rasmi na usio rasmi, huku ikiajiri maelfu kwa njia za moja kwa moja na mamia ya maelfu kwa njia zisizo za moja kwa moja. Kariakoo ikisimama, minyororo ya biashara husimama pia. Si Tanzania pekee, bali Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla. Tarehe 10 Julai mwaka 2021, soko kuu la Kariakoo liliungua kwa moto. Tukio hili lilitikisa nchi na kuibua swali kwamba mustakabali wa kitovu hiki cha uchumi ungekuwa upi? Kwa kuzingatia uzito wake wa kihistoria na mchango wake wa kiuchumi, hatua zitahitajika haraka sana. Rais Samia Suluhu Hassan alifika Kariakoo na kutoa ahadi ya ujenzi mpya wa soko hili. Uwekezaji wa shilingi bilioni 28 ulifanyika, na sasa Kariakoo ina sura mpya. Dira ya maendeleo ya taifa ya Tanzania mwaka 2050 inalenga kujenga uchumi wa dola takriban trilioni 1 ifikapo mwaka 2050. Soko kuu la Kariakoo ni nyenzo muhimu katika safari hii. Maboresho haya yamekuja kwa wakati sahihi na yataleta ahueni kwa wafanyabiashara wadogo na wakati ambao kwa sehemu kubwa ya mzunguko wa fedha unawategemea. Mazingira ya soko ni safi, yenye haiba na mvuto. Huduma za kisasa kama hospitali, lifti na chumba cha kunyonyeshea watoto kwa akina mama wafanyabiashara ni maboresho mapya yanayoonyesha kwamba njia hii inaenda mbele na utu umepewa kipaumbele. Katika dunia inayokwenda kwa kasi, teknolojia ni uti wa mgongo wa sekta hii. Kariakoo mpya imewekeza katika teknolojia ya kisasa, kurahisisha huduma mbalimbali sokoni na pia kurahisisha biashara. Wateja wa sasa wanapata mahitaji yao kwa urahisi zaidi kuliko hapo awali. Kariakoo
si soko pekee kama unavyoliona. Hii ni injini ya uchumi wa jiji la Dar es Salaam, Tanzania kwa ujumla na Afrika Mashariki na Kati. Mimi ni Evidence Ndayansi. Itigi TV, furaha yetu tufike pamoja.